Na mkando na taarifa hiyo tuliyokuandalia hapo awali, ni kuwa chama cha usalama barabarani humu nchini kinashinikiza kutimuliwa kwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA George Njao, pamoja na kuvunjwa kwa halmashauri hiyo. Wanachama wa chama hicho waliandamana barabarani wakishutumu maafisa wa halmashauri ya NTSA kwa madai ya ufisadi na kushindwa kudhibiti ajali za barabarani. Kai ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani imeshutumiwa kwa kuendeleza ufisadi na kuchangia ajali kwenye barabara za Kenya. Chama cha usalama barabarani cha Kenya kinaishutumu NTSA kwa kuzembea katika kuhakikisha nidhamu kwenye barabara za Kenya, huku kikimtaka mkurugenzi mkuu wa NTSA George Njao ajiuzulu. And if this is not done, we are going to petition to remove NTSA from implementing and enforcing any policy they come up with. Wanachama wa chama hicho ambao waliandamana nje ya ofisi za NTSA jijini Nairobi pia walitoa wito wa kuvunjwa kwa NTSA. Sababu ya kufomu hii NTSA, hata watu wako wanakufa wengi vile sasa wamekufa. Saa hii tumepoteza watu 1500 wamezikwa. Sasa tunasema hakuna Mkenya mwingine atapoteza maisha kwa barabara. NTSA has completely failed in its mandate. Kundi hilo limeshutumu NTSA kwa kutofanya uchunguzi ufaao wa kubainisha chanzo cha ajali za barabarani humu nchini. All we get are figures from NTSA without knowing the causes of the accident. How are we supposed to then make changes to avoid these accidents happening? Mito hiyo imetolewa huku NTSA ikizindua kampeni ya usalama barabarani na kuwahimiza watumiaji barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuzuia ajali. Attend school, go back to the basics of road safety, engage your teachers, learn that safety begins with you. NTSA inasema zaidi ya Wakenya 3000 hupoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani kila mwaka. Kampeni hiyo ya usalama barabarani imeanzishwa wakati huu ambapo Wakenya wengi wanasafiri kwenda sehemu mbalimbali kwa sherehe za Disemba. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.